Jana kwamba leo hii studioni itakuwa naye speaker ambaye ni wa pili wa Senate na bunge la Senate Kenneth Makelo Lusaka. Karibu sana speaker katika studio za Remaisha. Asante sana. Umeamkaje asubuhi ya leo? Nimeamka sawa. Na mwaka umeanzaje? Mwaka tumeanza vizuri, tunashukuru Mungu ametupa uhai. Naam. Tuko tayari sasa kuendesha ujenzi wa taifa letu la Kenya. So, mahakama ilimsitisha kuweza kuingia ofisini na kuendelea na harakati zake za kazi, lakini tukao tunapata taarifa kwamba seneti ilimuidhinisha kwamba arejee ofisini. Mbona masuala haya yanakanganya? Na je, seneti inafuata maagizo ya mahakama kweli na inafaa iwe pia mojawapo ya mkono wa serikali, na mbona inafaa uweke maagizo ya serikali juu sana? Kumbuka kwamba umesema vizuri sana kwamba tuko na mikono mitatu ya serikali. Na tuko na executive, tuko na judiciary, na tuko na legislature. Mm-hmm. Legislature ni mkono tofauti sana na judiciary. Na kila kitengo kina vile kinafanya kazi yake. No. Kwa hivyo sisi kama seneti, ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa ni kwamba unajua ilionekana kwamba unajua waititu hajapatikana na makosa. Mm-hmm. Bado wako kutini. No. Na kama hajapatikana na makosa, the law says you are presumed innocent until proved guilty. No. Kwa hivyo sasa seneti, ile uamuzi ambao ilikuwa imetolewa pale na msaidizi wangu ni kwamba apewe nafasi paka idhinishwe kwamba yeye ako guilty. Na kumbuka kwamba hii inaweza kuadhiri mtu yote, inaweza kuadhiri hata mbunge, kwa kusema kwamba na swala ambalo linajadiliwa ni mjadala ambao utajadiliwa katika Kenya hii, kwa sababu kama umepigiwa kura tuseme na watu milioni moja. Na tuseme na judge watatu wanaketi kusema kwamba utoke kwa mfano usiingie kwenye ofisi. Na pengine swala hili liendelee kwa muda, kesi iendelee kwa muda wote ambao unatakana kufanya kazi ukiwa umeteuliwa kama gavana ama senator. Mm-hmm. Does it mean kwa hivyo wewe umetolewa, wananchi wamekuwa short change wale walikupigia kura, kwamba miaka hii yote walikupigia kura na kesi imechukua miaka miwili na tamu yako imeisha, itakuwa kivipi? No. Ama sasa ikuwe hivyo na mwisho ipatikane kwamba hauna hatia, itakuwaje? Watafanya compensation ama watakutreat namna gani? Hayo ndio masuala ambayo yaliangaliwa na tukasema kwamba kama Senate, unajua bunge ina, nimesema bunge ni tofauti. Judiciary inafanya mambo yake, bunge inafanya mambo yetu, executive inafanya mambo. That's why kuna hiyo ile kwa kimombo inaitwa separation of powers. Lakini pia lazima we in harmony for the interest of the common mwananchi. The common mwananchi ndiye amepiga kura, ndio tunasema. No. Mwananchi amenipigia mimi kura, tuseme 1200. Mm-hmm. Alafu mtu mmoja ananitoa. Have you not should change the wale wananchi na uja confirm kwamba mimi nina makosa? Have you not should change wale ambao wamepiga kura, watu 1200 wamenipigia kura? Have you not should change them? Japo Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo, na kama lipo lazima udhibitishe, sheria lazima udhibitishe, uweze kuassume kwamba niko guilty until proved innocent. Hapana, sheria lazima let tubadilishe sheria kwamba tuseme you are guilty until proved innocent. Tukibadilisha hiyo, basi itakuwa wewe una makosa mpaka tujue kwamba huna makosa. Ndio bwana speaker, kulingana na semi yako hiyo, je, kuna wale wabunge ambao wanaoji kwamba inafaa sheria ipitishwe kwamba walio mamlakani, magavana, maseneta, hata pia wale ambao ni wabunge wasishtakiwe wala kuwekewa mashtaka mpaka wamalize hatamu zao za uongozi? Hilo ni pendekezo, na mimi sitaki kuzungumzia kwa sababu tayari najua kuna mswada ambao utakuja katika bunge. Mm-hmm. Na mimi nitakuwa ndio referee. Na kwa hivyo nikianza kulizungumzia wakati huu, utakuwa umechukua nafasi nyingine. Nimechukua mwelekeo tayari, nimeonyesha kwamba mimi nasimama hapa ili hali hii maneno inakuja kwangu nikiwa referee. Bado ukiongea una neutral ground. No, neutral ground ni kwamba unajua ile kitu ya muhimu ni lazima tuheshimu ofisi ambazo tumeziweka. Naam. Wananchi wanaheshimu sana ofisi zetu za governors. Wananchi wanaheshimu ofisi ya senator, kwamba kama kuna jambo ambalo linafanyika lazima likuwe kwa heshima fulani. Kumbuka kwamba ukienda kama nje ya Marekani, gavana ni mtu mkubwa sana. Na gavana ni mtu ambaye anatawala ni kama nchi mzima, eh? Na wana nguvu sana wale zao. Na lakini sio pia ati wawe tu wanafanya vile wanataka. Pia hiyo hilo lazima lichunguzwe. Lichungwe kabisa, lakini tuheshimu zile maofisi, wapewe heshima zao, wafanye kazi yao, lakini swala hilo litakuja litajadiliwa katika bunge, na kama vile bunge wataamua, both National Assembly na Senate, hivyo ndio itakuwa, kwa sababu hao ndio wanatunga sheria. Studioni bado niko naye senator ama mbunge wa Senate ya Kenya wa pili, Kenneth Makelo Lusaka. Una maoni, una maswali, ateremshe kwa 777 ama pale kwenye hashtag
Billy na Tricky. Tukizungumzia speaker swala la BBI, upande wa Western kuna changamoto kubwa sana kuhusu swala la BBI, kwa maana jinsi ya kuweza kuimplement na kualika viongozi. Naona kwamba viongozi wako na mkutano Bukungu na maeneo Mumias skule. What is not happening in the Luhya Nation? Kwa nini kwamba hatuwezi kuona kushikamana pamoja na kutekeleza agenda mbele kama ni ya serikali ama pia ni ya kibinafsi ya Luhya Nation? Unajua Western sijashituka sana kwa matukio hayo, lakini hata leo nilikuwa nimesema katika radio nyingine kwamba unajua tukipanga masuala haya ni vizuri tuhusishe kila mmoja. Na kuna viongozi ambao kweli kusema ukweli hauwezi kuwapusilia mbali. Kwa hivyo pengine tuache kujigamba ama kujiona sisi ni viongozi kuliko wengine, ili kama kila mtu atahusisha kwa masuala ambayo yana affect Western Kenya. Kwa mfano wakati tulikuwa na shida ya sukari, wote tulikutana kama viongozi na tukawa na msimamo mmoja. Masuala ya mahindi, wote tumekutana tukawa kama kitu kimoja. Kwa hivyo ukiona wengine wakilalamika ni vizuri kusikiza. Ukipata kiongozi kama Musalia Mudavadi, kiongozi kama Wetangula, viongozi wengine ambao wanasema pengine tumetengwa, nini naendelea, ni vizuri kusikiza ili kila mtu, kwa sababu haya ni masuala ambayo maoni ya kila mtu ambaye ni kiongozi ama yule anaweza kuwa na nafasi ya kuchangia, ni lazima aweze kuchangia, kwa sababu haita adhiri watu fulani peke yao. Kwa hivyo ukiona kama kuna malalamishi, na ndio nimesema kwamba ningeomba wale ambao wanahusika, unajua mimi nitakuwa referee kwa haya mambo, kwa sababu pengine yatakuja katika bunge la Senate na ni lazima niweze kuwa ninasimama katikati. Ndio maana nimesema kwamba kama kuna watu ambao wanapiga nduru kwamba tumeachwa nje, ni vizuri wasikizwe, ni vizuri waitwe, ni vizuri pia waweze kuangaliwa, kwa sababu ni viongozi ambao wameteuliwa. Kwa hivyo ukipata kwamba section kubwa ama section fulani wanasema sisi hatujahusishwa ama tumefanya hivi, sio vizuri kusema tu kwamba tutaendelea hata kama mkikuja ama msipokuja. I think ni muhimu kwamba kila mtu aweze kusikizwa na kuweza kuhusishwa. Lakini njia gani mwafaka bwana speaker kuweza kuleta viongozi pamoja wakati ambapo wengine wameamua tu kwa ni mkutano wao wenyewe? Unajua ni vizuri tuseme na nimekuwa nikizungumzia swala la representative democracy. Demokrasi yetu ambayo tuko nayo ni kwamba mnachagua watu ambao wanawakilisha nyinyi maoni yenu. So mimi kwa mfano natoka Bungoma, ninajua kwamba mbunge wangu ni Didmas. Na yale ambayo anazungumza ni maoni ambayo amefanya consultation nao. Senator wangu ni Mheshimiwa Weta. Kwa hivyo kama ambaye unaona kwamba mbunge ama senator ama kiongozi fulani ambaye ameteuliwa na watu na anaachwa kwa mpango fulani, hiyo ni kwamba pengine sehemu sasa unawacha sehemu kubwa ya wale watu ambao waliteua yeye kuweza kuwakilisha kwa masuala fulani. Ndio unaona nimesema kwamba ni lazima kama tutataka kama jamii kuenda mbele, ni lazima tuweze kuheshimu pia viongozi hao ambao wameteuliwa na watu, kwa sababu wako na mandate ya wananchi na wanawakilisha maoni fulani ya wananchi. Na ingekuwa bora kabisa, unaona kama hii wangeitwa wote kama wabunge kutoka eneo la magharibi, kaya chini hata kama Nairobi ama kuna mahali kule Western. Tuseme sasa tunataka kwenda kufanya hii, tutaenda namna gani? Kama kuna disagreement, let us disagree, wakosane kwa hiyo room, lakini mwishowe watafikia maafikiano fulani kwamba sasa kama sisi ni wawakilishi wa wananchi, na pengine sasa nikikuja ili sionekane mimi ninakuja kuzungumza mambo yangu, pengine nitakuja na watu 10 kutoka katika ward yangu, watu 10 kutoka constituency yangu, watu 10 kutoka county yangu, ili tukuje tuwakilishe sasa maoni fulani. Unajua approach kama hiyo inaleta kila mtu on board na inakuwa kwamba kila mtu amehusishwa na kila mtu atakuwa amechangia yale ambayo yanaenda kuzungumza, kwa sababu yataathiri kwa njia fulani ama ile wale watu wa eneo la magharibi. Pengine watu ambao wanajiuliza maswali na haingia kilini speaker kwamba mikutano miwili katika county moja. Unajua inasema nini kusema uongozi gani hiyo? Hivi kutano ya BBI miwili katika kaunti moja inasema nini kusema kaunti moja pengine katika eneo moja? Inasema nini kuhusiana na uongozi pale Western? Unajua ni kwamba vile nimesema Western, unajua imekuwa, nimesema sio jambo geni, imekuwa hivyo kwa muda mrefu na pengine itaendelea kuwa hivyo kwa muda, kwa sababu unajua huko kila mtu ni kiongozi, kila mtu anaweza. Lakini vile nimesema, ingekuwa mwafaka, kwa sababu kuna uongozi, kuna viongozi kule. Hata mimi kama ungeulizwa naweza kuita mkutano, isipokuwa hata siwezi kuparticipate mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni referee. Lakini kwa wakati huu mimi ndiye kiongozi mkuu
ambaye katika ngazi ya juu katika serikali hii ambaye natoka eneo la Magharibi. Kwa hivyo ile ambayo ingefanyika na tuko pia na Chief Whip wa National Assembly, tuko na senator ambaye pia ni party leader wa chama cha Ford Kenya, ambaye ni chama kiko na wafuasi wengi pia katika kaunti ya Bungoma. Tuko na Mheshimiwa Msalia ambaye ni kiongozi wa ANC na pia amekuwa minister, amekuwa vice president, na hiyo sio mtu utaweza kusema unampitisha unampuuza hivyo na ufikirie kwamba mambo yatakuwa sawa. Haiwezekani. Lazima tuwe realistic kwamba kuna viongozi. Kwa hivyo wakae na wangekaa na viongozi hao waulizwe. Uliza Mheshimiwa Wetangula ni nani unataka pia akuje kuchangia. Uliza Msalia, uliza Wasiali, uliza hao wengine ni nani unataka pia wakuje kuchangia katika masuala ambayo tunaenda kuyazungumza. Kule Western nafaa kuje daktari aje na injection fulani. Daktari mwenyewe tumjui na dawa yenyewe pia bado hatujaifahamu inaweza kuwa dawa gani.